Yes, hello, how are you my good people? Hope mko poa, ndio 2020 nda kuisha, mapati party Christmas. Now, talking of party party, last weekend tulikuwa Leroy Log Resort and ya party ya Safer Power Limited. Tulienda, tuli happen, tuli represent. Mambo ilikuwa kama haya. Bye bye. Bye bye. Pero, pero, gloria, gloria. Yes, then tukakuona kama hii next, follow the leader, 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 tuka follow my leader, nini, nini. Follow the leader, down, up, down. Yes, then we had teams, I mean football teams. Now the winning team, zilikuwa four. So the winning team ilienda home na 10,000 shillings. Wakagawana, wakatafuta change, wakagawana, kila mtu akapata share yake. It was awesome, it was fun. Then last and not least, tulikuwa na Salome, La Salo na Madam Platinum walikuwa ndani ya nyumba wakafanya mambo yao. Kicheko ilikuwa kama ha. We, jioneni tu muone. Yes, that was it. Mambo ilikuwa mzuka vile meona. So guys, kutoka mali niko kana kuma balani, sina kitu kingine ya kuambia ila na wish a very merry merry Christmas and a happy happy new year 2021 with lots of God blessings. Bye bye.